السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وخليله. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدًا خير ما جزى به نبيًا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, miongoni mwa kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake ni miongoni mwa kumjalia kulipata fungu kubwa katika uchamungu. Uchamungu ambao ndio ufunguo wa kesho akhira kuingia katika pepo alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wema. Na ndio maana kila wakati khatibu anajihusia mwenyewe na kuwahusia anaowalingania kuhusu suala hili la kumcha Allah jalla jalalu. As'alullah al-Mawla al-Karim an yaj'alani wa iyyakum min al-muttaqin. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wanaomcha. Biidhnillah, leo tutajifunza kutoka kwa sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, sahaba ambaye katika maisha yake yalitokea mengi sana, sahaba ambaye amepata mitihani katika hii dunia namna ya ilivyopokewa sira na historia yake, sahaba ambaye wengi huwa hatumzungumzi na baadhi ya wanaomzungumza wakawa wanamzungumza vibaya. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na baba yake Abu Sufyan naye pia vile vile ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kupita sara'un au sira'un tawil bainahu wa baina at-tauhid, lakini mwisho wake alikuja kuslimu Abu Sufyan na akamfuata Bwana Mtume Muhammad, akaingia na yeye katika kundi la masahaba wa Bwana Mtume, yeye pamoja na mwanawe Muawiya ibn Abi Sufyan. Tarjama yake kwa kipindi cha nusu saa katika salatul Jum'a kama hii haitutoshi, tuwezi tukamweleza. Tutachukua baadhi ya muktatafat miongoni mwa yale ambayo tunapaswa au tunaweza tukajifunza kutoka kwa mtume, kwa Bwana Mtume, kwa sahaba wa Bwana Mtume huyu.
Miongoni mwa yale ambayo alikuwa akijulikana nayo na kusifiwa nayo Muawiya, wanasema kana haliman wasi'a as-sadr, alikuwa mmoja katika watu ambao kifua chake ni kipana. Ukisikia mtu ana kifua kipana katika lugha ya Kiarabu, sa'atu sadri sio kifua cha kubeba vyuma vizito, ni kifua cha kubeba mazito yanayomkabili mtu huyu, ndio sa'atu sadri, ambayo sifa hizi kila mtu katika madai au viongozi anatakiwa awe nacho. Kiongozi yoyote kama hana sa'atu sadr, akisikia kutoka kwa watu yanayozungumzwa dhidi yake au kumhusu, anapiga kelele, kwa nini mnanisema? Mimi siko hivyo. Anajitetea, utaona anazungumza kama kwamba limemuumiza mno lile ambalo analisikia kutoka kwa watu, hususan akiwa kiongozi. Kiongozi hawi hivyo, na mtu kama anapapatika na yale yanayosemwa dhidi yake, yanayozungumzwa juu yake, na anaona kama anataka kujitetea kutokamana na yale anayoyafanya, hata kama yuko sawa, huyo hana zile akhlaqiyati za uongozi. Akitaka akauze ice cream, kwa sababu ndipo atakapopendwa na kila mmoja, na hata huko kwenye ice cream wagonjwa wa sukari watakuchukia. Sasa Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni kiongozi kwa zaidi ya miaka 30. Aliwahi kuwa kiongozi katika wakati mrefu mno. Kwa hiyo bila shaka kuna mengi ambayo viongozi wanaweza wakajifunza kutoka kwake. Miongoni mwa hayo mengi yaliyokuwa nayo, mmoja ni sa'atu sadri au wasa'atu sadri, ni kifua chake kilivyokuwa kipana cha kuweza kuhimili na kubeba. Hata inazungumzwa katika baadhi ya matukio yaliyotokea. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Abul Jahmi. Huyu bwana anasema, kuna siku nilikesha usiku nafikiri na kutafakari ni njia gani nitaitumia mimi ili nimkasirishe tu Muawiya. Abul Jahma anakesha usiku, apate usingizi, anatafuta mbinu za kumharij Muawiya ibn Abi Sufyan. Anasema, nimelala asubuhi, nikamwamkia, nikamraukia, nimeshapata njia ya kumfanya aghadhibiki na kukasirika. Akaingia akamwita, sikiliza alivyomwita, ya ibn Hind. Kamwita kwa jina la mamake, kama kamnasibisha kwa mama, yani ndo mwanzo wa kutaka kumtia jekejeke katika moyo wake, akasirike. Ya ibn Hind, wewe mwana wa Hind. Mama yake Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akiitwa Hind. Anasema, lau raaita ummak au raaitu ummak, nilimuona mama yako Muawiya, wa hiya shabatun nahid, enzi zake alipokuwa mrembo kigori, mtoto mdogo mchanga. Huyu jamaa katafuta mbinu, kaona Muawiya
nikimtajia mamake lazima hasira zitakuwa karibu. Na kwa kweli katika hii dunia mama ni kitu kingine, na si Muawiya tu, mtu yoyote ukianza kumtajia mamake unaweza ukakatwa kichwa, tena umtaje kwa vitu ambavyo havina maana, atakushughulikia. Sio Muawiya tu, basi akamwambia raaitu ummaka wa hiya shabba, nilimwona mamako akiwa mrembo mdogo, yani msichana kigori. Wa ana yaumaha, na mimi hapa siku hizo, shabun kad kharaja lilfujur, ndivyo kutana naye mama yako, na mimi siku hizo nilikuwa kijana, damu inanichemka, tena nilikuwa nimetoka natafuta ubaya, uovu, natafuta wanawake. Nikamwona mamako amepambika, mrembo, mzuri, akazungumza kuhusu habari ya uovu na ubaya, lengo amtetemeshe na kumkazirisha Muawiya. Ungeniona siku hizo nilivyokuwa na muapproach mama yako, mimi ni kijana na yeye ni kijana. Muawiya akamkatiza akamwambia, ama wallahi law annaka nakahtaha lawajadtaha hasanan karima. Abu Jahmi, wallahi ungepata fursa ya kumuoa mama yangu, sifa ungeipata, hasanan, aliyejitunza vizuri na kujiheshimu, karima, tena mkarimu. Wa anta ahlu lidhalika, hukubahatika tu kumuoa mama, lakini ungemuoa ungempata mwenye sifa mbili hizi, mwanamke mzuri, aliyejichunga na kujiheshimu, aliyekarimu. Yule bwana kuambiwa maneno yale, malengo yake yote akaona hayakuwa. Badala ya mtu kughadhibika, ananiambia ungemuoa mama ungestarehe, nikaha ya kisawasawa ya kikweli, ungempata hasanatan karimatan, hasanan karima. Lakini ndio hiyo haikuwa. Yule bwana akaanza kumbusu Muawiya kwa kuona kwamba amekuwa mvumilivu na kifua kipana, hata badala ya kughadhibika kwa kutajiwa mamake, yeye amesema bilaks. Kisha akamchukua tena. Wakati huo Muawiya ni kiongozi, unajua ingelikuwa ndo zama zile hajafika pale, ingekuwa tunazungumza mimi, lakini ndio kisha kuwa kiongozi, watu wanamuita amiri almu'minin, unamwambia maneno hayo. Unajua kiongozi huwa na mambo yake, ana heshima yake, dignity zake. Sasa akamchukua Muawiya, akamkamata mkono wa Abu Jahm, kaingia naye ofisini kwake, chumbani kwake, akamweka kitako, akamwambia ya Abu Jahm. Sasa anamuhusia sasa, iyaka wa mughadhabata almuluk, Abu Jahm, we na kuhusia na jambo hili la kuwaudhi na kuwakera na kuwaghadhibisha wafalme na viongozi, na kuhusia sana usipende tabia hii ya kuchochea kutafuta hasira za viongozi. Fa inna almuluka yaghdhabuna kama yaghdhabu sibyan, kwa sababu viongozi, yani wafalme, wana hasira kama hasira za watoto. Wayabtishuna kama yabtishu al-asad, na wafalme wakiamua kutandika mtu humtandika kama vile simba anavyotandika vile vinyama vidogo vidogo. Kisha akasema, ebu leteni dirham 1030. Zikachukuliwa 1030 dirham, akapewa, akamwambia nenda.
Lakini huu wasia uchukue, usiwaghadhibishe viongozi, usiwaghadhibishe wafalme. Hao wanakasirika kama wanavyokasirika watoto. Yaani ule uongozi wake na ufalme wake ni jambo kubwa sana kwake. Unapomapproach na kuzungumza naye, ukizungumza naye kwa kumdhalilisha, ina maana unamdhalilisha mbele ya wale wote anaowaongoza. Unamtukana amama mar'a wa masma, mbele ya macho na masikio ya wale wote wanao. Ni jambo kubwa sana, ni kitu kikubwa mno. Unamvua nguo mbele ya wengi, wale wote ni kama watoto wake. Unamvua nguo mbele ya watoto, unamdhalilisha. Unajua mtu kumdhalilisha mkiwa wewe na yeye haijambo, hakuna aliyeniona nilivyodhalilika, lakini mbele ya mamlaka yote inasikia, inaona. Anamwambia chunga sana hiki. Leo umempata Muawiya ana kifua kipana, kesho utawapata wafalme ambao idha qala faal, akisema kitu nitafanya, anafanya kweli. Sasa iyaka wa mughadhabat almuluk, jiepushe sana, ihdhar na kuwakasirisha wafalme. Fa innahum yaghdhabuna kama yaghdhabu sibya, vile watoto maanake kuna vitu vingine vidogo watoto wanakasirika navyo, ndivyo wafalme wanavyokasirika mara nyingine, kwa sababu ya ule ufalme wao ulivyowaathir. Lakini wakiamua kushoot na kukick na kupanchi mtu ni kama simba. Hii ndio tunaiita saatu sadr. Muawiya alikuwa nayo hii, lakini la zaidi watu wakawa wanauzungumza huu ujasiri wa kuweza kumeza baadhi ya vitu vizito na kifua kwa kipana, mpaka katika vibaraza ikawa inazungumza, watu wanasema inna Muawiyata la yaghdabu, hal aghdabahu ahad, je, yupo siku kuna mtu amemkasirisha? Ma minkum yastati'u an yughdibahu, nani anaweza kwenda kumkasirisha? Tumpe chochote. Mpaka inapangwa njama hasa watu wakamghadhibisha. Iko bwana mmoja akiitwa Malik ibn Asma'il Husna ibn Asma'il Muna. Malik ibn Asma'il Muna. Malik huyu baada ya kusikia watu wanatafuta mchokozi wa kwenda kusema maneno ya hovyo mpaka Muawiya akasiriki, akajitolea kama alivyofanya Abul Jahmi na akashindwa. Akasema ij'alu li ju'la ana ughdibu, hii kazi nitaifanya mimi, niandalieni mzigo wangu tu kiasi kadhaa, mtasikia habari yangu. Wasamia bi anna Muawiyata idha dhukirat ummuhu ghadib, akasikia weakness ya Muawiya, akitajiwa mama yake hukasirika, hughadhibika haraka. Asema hicho ndo silaha nitakao kwenda nayo. Akaingia mbele ya Muawiya akamwambia, ya Muawiya, ma ashbaha ainaik biainai ummik. Muawiya, ni shabaha iliyoje kati ya macho yako na macho ya mama yako. Eti macho yako yamefanana sana na macho ya mama yako. Wewe unalichukuliaje mtu anapokuambia yani wewe na mamako mmefanana mno? Kweli ni mzazi wako yule, lakini utaona fahari ukiambia bwana umefanana sana na babako wewe. Kwa nini sema ndo babangu, lakini umefanana na mamako?
na ndiye aliyekuzaa. Lakini vita hapo wanasema Waswahili patachimbika, kwa sababu kakufananisha na mwanamke. Ma ashbaha ainaik bi ainai ummik, macho yako yamefanana sana na mama yako. Sasa sikiliza jawabu la Halim. Mshairi mmoja aliwahi kusema, man li birajulin halimin idha aghdabtuhu au jahiltu kana alhilmu radda jawabihi wa yasma'u likalami bisam'ihi wa biqalbihi wa la'allahu adra bihi. Anauliza, ni nani katika nyinyi naweza nikapata miongoni mwenu mtu ambaye ni insani, nikimuudhi, nikimghadhibisha, nikifanya ya ujinga mbele yake, kana alhilmu radda jawabihi, hilmu, upole na saatu sadri ndiyo inayonijibu, ndiyo jibu linatoka pale. Nitampata wapi mtu aina hii? Mtu ambaye hata nikizungumza yasma'u ila kalami bisam'ihi wa biqalbihi, huyasikiliza mazungumzo yangu kwa masikio na moyo. Walaallahu adra bihi, na wakati mwingine hivyo anavyonisikiliza utafikiri kama hajawapo kusikia hili jambo, kumbe ninachokizungumza yeye anakijua vizuri hata kuliko mimi. Wapo watu aina hiyo, unamhadithia jambo, ala, Allahu akbar, kumbe la ilaha illa, kumbe yeye analijua vizuri kuliko wewe. Na hivi ndivyo watu wenye elimu na hekima walivyo. Sasa malimbukeni huwa hawajui hivi vitu, lakini wanaojua haya mambo wanakuacha unazungumza, anakuuliza, lakini huwa adra bihi mink. Wengine hizo habari kazisikia hata hujazaliwa wewe, anazijua hata mama yako hajaolewa, lakini anakusikiliza utafikiria ndio mwanzo anazipata. Hawa watu ni hatari. Nitampata wapi? man li bi insanin idha jahiltu wa aghdabtuhu kana alhilmu radda jawabihi wa ra'aytahu yusghi likalami bisam'ihi wa biqalbihi wa la'allahu adra bihi. Macho yako yamefanana kweli kweli na macho ya mama yako wewe Muawiya. Muawiya akasema, tanika alainan, hayo macho hayo, talama ajabata aba Sufyan, hayo macho mawili hayo ndiyo yaliyompendeza sana Abu Sufyan, yani baba yangu. Angalia jibu, umefanana na mamako macho, nasema hayo macho ndio yalomfanana, yalompendeza Abu Sufyan, yamefanana na mama, ndio yalompendeza Abu Sufyan, akamuoa, ndo nikazaliwa. Kisha akamalizia kwa maneno haya, asema nenda zako bwana, kachukue mzigo waliokuahidi kwamba watakupa baada ya kuja hapa. Wala tattakhidhna matjaran, usitufanye sisi hapa ndo kitega uchumi chako. Nenda kachukue kile ulichoahidiwa, usitufanyie biashara sisi kuja kututukana sisi alafu napata pesa. Wakenda wakampa mzigo, pesa zile akachukua, akawa na furaha, akanogewa, akasema nani mwingine mnahisi kama kazi yake hakasiriki, nitumeni tena, nipeni kingine. Akamwambia Amr ibn Zubair, yupo mtu mwingine anaitwa Amr ibn Zubair, naye akaenda akamwambia ma ashbaha aina, akasema ma ashbahaka bi ummi, umefanana kweli na mama yako. Huyu mtu wa pili alikwenda kwake, alikuwa sio mtu kama Muawiya. Sasa kama teni ananifananisha na mama, kapewa mkongoto wa kweli mpaka kafa. Muawiya aliposikia habari za kufa kwake, asema ana alladhi aqtaltu Malika, kwa kweli mimi ndo nilomuua huyu Malik. Ile mara ya kwanza angekuja nikamtia adabu kwa makosa yake yale, asinge tajara kwenda kumfanyia mwingine.
lakini mimi ule kifua changu kipana ndicho kilichomsababishia hilaki hii. Sema basi kama ni hivyo, mimi ndo nitakayetoa dia yake. Akampelekea mama yake Asmaul Muna, mama yake huyu bwana Malik ibn Asmaul Muna, akamwambia dia ya mwanao hiyo. Limadha? Liannani ana alladhi aqtaltuhu, mimi ndo nilosababisha kufa kwake, ile kumwachia. Sasa mara nyingine wanasema hata hii tabia hii ina madhara. Madhara yenyewe ni kama haya, hawa wanaonyamaziwa hawa kwa yale ambayo wanayafanya, wakajiona majeuri na majabari na mahodari, wakaendelea. Kuna vizingiti na visiki vingine wanakwenda kukutana navyo hivi, wakafikiria ni kama kule walipopururiwa wakaachiwa. Ndio madhara yake. Sasa nasema huyu nilimwachia mimi, nisingemwachia wakati ule angejifunza kitu. Basi kwa ajili ya hakumuua huyu bwana, nimemuua mimi, sababu ni mimi. Dia yake hii hapa natoa. Watukufu wa Islam, kiongozi wa pahala popote unatakiwa uwe shujaa wa kumeza na kubeba. Hata wakikuchagua mwanafunzi ukawa kiongozi wa wanafunzi wenzako, ndio mwanzo unalani wewe namna ya kuwa qaid, kiongozi mkubwa. Ndio maana aya hii Bwana Mtume alipoteremshiwa, wanachuoni wanasema imebeba sifa zote za tabia ambazo mtu muungwana anatakiwa awe nazo katika murua. Murua ni kitu kinachotokana na mushtaq wa masdar ya almar'u. Almar'u ni mtu, kama vile tunavyosema insania, humanity. Ubinadamu unatokana na kitu kinachoitwa al-insan, na murua inatokana na kitu almar'u, ule utu ndo murua. Asema katika Qur'ani murua wote umekusanyika katika aya hii, aya 199 suratul A'raf. Allah anasemaje? Khudhil afw wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Mambo matatu. Khudhil afw, chukua kilichozidi. Alafu ni nini? Alafu inaweza ikawa msamaha, alafu inaweza ikawa kilichozidi, alafu inaweza ikawa amani, alafu inaweza ikawa salama. Alafu sasa hii neno alafu lichukue, ewe Mtume. Anaambiwa Mtume, maana yake chukua wanachokupa watu, kama huo ndo uwezo wao, wala usitake zaidi ya kile ambacho wanachotoa. Khudhil afw, yasalunaka madha yunfiqun qulil afw, wanakuuliza tutoe nini, waambie kilichozidi katika mali. Unaona maana ya afu mara nyingine inakuwa sio kusamehe tu, kilichozidi. Sasa unaweza ukaenda ugenini kwa watu wao, ukaona wanakwenda mbio, wanarudi huku na huku, wanakupapatikia, wanataka kukukirimu. Ukiona ulichowekewa, umewekewa chai ya rangi na muhogo wa kuchemsha, usiondoke pale kabisa. Yani mnakwenda mbio kote huku, nafikiri mnachinja mbuzi au kuku, mnataka kunikirimu. Hivi ndio mnavyokirimu wageni? Usibabaike na kile ulichopewa. Khudhil afw, chukua kwa kile ambacho kimeweza kutolewa na nafsi zao na matendo yao. Unapokutana na mtu huwa na sifa mbili. Ule mtu anaweza akawa anataka kukufanyia wema, au anaweza akawa anataka kukufanyia ubaya. Kwa hiyo ikiwa anaweza kukufanyia wema, acha kufanyia wema kwa kidi au kadri ya uwezo wake. Usiseme nataka zaidi ya hapo, au hukuweza kufanya wema. Chukua kilichozidi au kilichotolewa. Hivi ndivyo wanavyokirimu wageni wao. Kubali, tosheka. Hii ndiyo tabia yake. Hapa ndio mwisho wa kile anachoweza kukifanya. Ridhika, khudhil afw. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikram za watu wengine ndio hizo.
Mtu namna anavyomfadhili mtu, anaona kumfadhili kukubwa, amfanyie haya, amletee hiki, amwambie hili, ridhika na yale maneno au vitendo unavyofanyiwa vinavyoonyesha kwamba wanakukirimu. Khudhil afw, kisha waamur bil urf, waamur bil ma'ruf, amrisha mema, waamrishe watu mazuri. Wal amru bi shay'in nahyun an diddihi, unapoambiwa amrisha kitu, maana yake automatic kataza kinyume chake. Kwa hiyo ukiambiwa amrisha mema, maana yake kataza na maovu moja kwa moja. Kuamrisha mema, akajua Mwenyezi Mungu kwamba mtu akiwa na hizi tabia mbili, akiwa na tabia ya kusamehe, ya kuweza kupokea alichopewa, akaweza kuwa na tabia ya kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, atakerwa sana na wajinga, atapata tabu sana na wajinga. Aya ikamalizia ikasema, wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze wajinga. Chochote unachokizungumza katika kheri, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, utaona wapo wajinga watakao kuja waanze nyuma yako, watakomenti kwa kila unachokizungumza. Sasa wale wasikukamate kanzu, wasikubabaishe. A'rid 'anil jahil, wape mgongo, wapuuze. Ndio maana ukiingia katika uwanja wa dawa, haya yanakukuta. Ukiwa kiongozi, haya yanakukuta. Ukiwa ni rais, ni waziri, ni sheha, ni wakili, ni jaji, ni mudir, ni mudarris, ni muallim, ni mtu yoyote, ukawa uko katika uadilifu wa kazi yako, hilo halikushufai wala halikutetei kwamba unafanya mazuri eti watu waanze kukusifu tu kwa mazuri. Hayo mazuri yatakuwa mabaya kwa wengine. Kwa hiyo watu aina gani hawa? Mimi nimejitoa, nimejituma, mimi mwenyewe najinyima, nafanya haya kwa roho safi, bado mnatukana tu. Khudhil afw, khudhil afw wa'mur bil ma'ruf wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahl. Wa hawa wajinga wapuuze. Ukiamua kujibizana na wajinga, watakuwa wajinga wawili, wewe na huyo. Sasa Mtume anaambiwa maneno haya. Ndio maana yuko bwana mmoja anaitwa Uyaina ibn Muhsin, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas. Anasema jaa Uyaina ibn Muhsin ila ibn akhi, ndugu au mwana wa ndugu yake, ndio mwenyeji wake. Anaitwaje huyu? Alikuwa ni kijana katika watu waliokurubishwa mbele ya Umar ibn al-Khattab. Kaja kwake Al-Hurr, alikuwa akiitwa Al-Hurr ibn Qais, mwenyeji wake. Ibn Uyayna kaja kwa Al-Hurr akamwambia, wewe ndugu yangu uko karibu sana na huyu amiri al-mu'minin Umar, hebu nakuomba istadhilli, niombee idhni nikutane naye. Unaweza wengine huwezi kwenda kwa kiongozi mpaka kwa wasta. Vitu kama hivi vinatokea hata katika jamii yetu. Bwana, mimi nakuona sana uko na fulani, hebu nifanyie mpango nifike pale niongee naye, kuna mambo yangu niongee naye. Sasa Uyaina ibn Muhsin akaja kwa ndugu yake Al-Hurr akamwambia, wewe uko karibu, laka wajhun inda hadha al-amir, basi nakuomba nifanyie mipango nikutane naye na mambo yangu. Akamwambia sawa, abshir. Akafanya mipango, akamwambia tayari anakusubiri amiri al-mu'minin, kaonane naye, kamwambie mambo yake. Ni bwana alipoingia tu katika nyumba, katika ofisi ya Umar ibn al-Khattab, akamwambia, hii ya ibn al-Khattab, innaka la tu'tina al-jadl wa la tahkum bainana bil adl. Umari, we hutupi chochote sisi unaotuongoza katika kheri, wala huna uadilifu wowote unaofanya katika kuhukumu kwako. Sema maneno haya yalimkera sana Umar ibn Khattab. Tizama, huyu bwana katafuta nafasi ya kukutana na kiongozi, kaipata tena kwa njia nzuri kabisa. Favor aliyofanyiwa
Sasa amepata nafasi ya kusema na kiongozi wake, angalia maneno anayomwambia: hatuna chochote tunachokipata kutoka kwako, dhulma tu ndizo zilizoenea, hauna uadilifu wowote. Anasema Umar kaghadhibika mpaka anataka kufanya jambo. Huyu kijana alompa nafasi sasa akamwambia, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, inna Allaha yaqul, Mwenyezi Mungu anasema, khudhil afw wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin wa hadha min aljahilin. Amira almu'minin, Mwenyezi Mungu anasema chukua kusamehe watu, chukua kilichozidi kutoka kwa watu, amrisha mema, wape mgongo wapuuze wajinga. Na huyu aliyekuambia maneno hayo, huyu ni katika wajinga. Abdullah ibn Abbas anasema, wallahi aliposikia aya hii ya Umar ibn al-Khattab, ma tajawazaha, hakuipituka. Wa kana waqafan likitabillah, na alikuwa Umar akisikia maneno ya Allah, lile linalosemwa na aya za Qur'ani ndilo atakalolifanya, akatulizana. Unaona namna gani watu walikuwa na kifua kipana, ukimwambia mambo basi anarudi, ukimkumbusha kuhusu Mungu na mtume anarudi. Kinyume na hao, Bwana Mwenyezi Mungu anasema hapana cha Mungu hapa, atanitambua. Bwana msalie mtume, kaswalie huko mbele ya safari, hapa hapa swaliwi mtume. Lakini watu hawa wanakuwa wamekosa silaha kubwa katika silaha za saatu sadri, mpaka wanakufuru au wanaingia katika mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu, sisi sote ni viongozi pahala fulani, kama si pahala fulani katika nyumba zetu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, na wake zetu wana mambo mengi ambayo wanayatupa kwa viongozi. Sisi tuwe na vifua vipana vya kuweza kubeba. Anaweza ukafika tu ukaona ameshika kiuno chake, anakuambia haya, kama mwanamume kweli nataka leo utoe talaka, na kama mwanamume masuruali tu nitajua. Sasa na wewe ukiona kwamba ili niwe mwanamume kweli nitoe talaka, sasa utakuwa mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa wewe talaka 3, hakumpa yeye. Ingekuwa wake zetu ndio wamepewa talaka, sijui tungekuwa tumeshaachwa mara ngapi. Lakini hawakupewa wao, ngombe zichukue wewe, kwa sababu wewe ni halimu, wewe ni shujaa, wewe ni hakimu. Hata akitaka huyo usimpe. Angalia pahala fulani ambapo panahitaji kutolewa ita, ndio itoe pahala maalum, lakini usiirushe tu kama vile mtu anavyocheza karata. Lakini ingelikuwa wamepewa wao, ingekuwa matatizo. Kwa ajili wewe ni kiongozi pahala fulani, katika uongozi wako ikumbuke sana sifa hii ya saatu sadr, kuweza kumeza na kubeba mihimili yoyote, ima ya maneno, ya kejeli, ya matusi na mambo mbalimbali. Mali bi insanin idha aghdabtuhu au jahiltu kana alhilmu radda jawabihi, lazima uwe na hilm alladhi yaruddu aljawab kwa yale ambayo unaulizwa au kuambiwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبشرناه بغلام حليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله سيد الخلائق والبشر.
عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة شفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر ولاة المسلمين خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن. اللهم أعنه يا رب العالمين، وهيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم.